Abdi Dagane ndiye gumzo mtaani na viungani mwa jiji la Garissa. Naibu gavana aliyepata kuwa makamu wa magavana wawili tofauti na misimu tofauti. Awali alipiga debe sera na kuchaguliwa kwa gavana Korane mnamo mwaka 2017. Alijisabilia kwa naibu gavana wa Korane na kutekeleza wajibu, wakati huo akiwa mrengo sawa na marehemu seneta wa Garissa Yusuf Haji. Siku zikapisha miezi, miezi ikalaki miaka, hatimaye baada ya miaka mitatu moshi wa kufarakana kwa Korane na Dakane ulienea Dohani. Sawa si uvumi tena, ukweli ukabainika pale ambapo cheche za maneno zilipenyeza vinywani mwao. Gane alionekana aliyeghairi nia na kubadilisha mkondo wake wa siasa, akajipa talaka ya siasa. Naye gavana Korane alipuuza utengano huo, ni kama kanda la usufi eti, wakawa lila na fila, hawatangamani katu. Romoka kwa uwiano huo kukawa kukwea kwa Abdi Dagane. Ama kweli bahati ya mwenzio usilalie mlango wazi. Abdi Dagane amenawiri na kuanda katika siasa, kwani jamii ilimtwaza kuwania kiti hicho tena, ila kwa gavana tofauti. Simuli nipatia mara ya pili. Si yangu imekuwa 10 bila break. Si imekuwa KBB. The real KBB is here. Dagane alipanda dau la gavana Nadhif Jama. Kweli dau la mnyonge haliendi joshi, linaenda mrama. Hapa sasa ni kazi tu, hakuna kulala. Tumeanza msafara upya. Tumesema we are starting the new journey for Garissa, a fresh start for development. Nimesema kama kazi wale tayari imeanza. We must perform and deliver for the people of Garissa County, inshallah ta'ala. Adafailioje mwanawe marehemu Yusuf Haji Abdul Haji alimunga mkono Abdi Dagane kuwa naibu gavana wa Nadhif Jama, ikawa rahisi na sahali kwa kikupita. 25 Agosti mwaka 2022, Abdi Dagane akala kiapo mbele ya wananchi wa Garissa pamoja na gavana wa sasa Nadhif Jama kuwa naibu gavana wa kaunti ya Garissa. Bahati ya mtu maishani hailali, bahati ni chudi, na wino wa Mungu haifutiki. Lid Abdirizak Mahmud, runinga ya Alfa, Garissa.